inaitwa special operation zone. Ni sababu eneo hii ikabaki nyuma kimaendeleo. Kutoka wakati ile mpaka sisi tumeleta mambo ya ugatuzi. Kwanza mpaka tuliporudisha multi-party hii ikajulikana kama ni Kanu zone yote. Alikuwa hakuna maendeleo inafanyika hapa. Ni sababu eneo hii yote ilibaki nyuma kimaendeleo. Sasa tulipokuja tukasema suluhu ni kuleta ugatuzi. Ndio sababu tulipoenda kule boma za Kenya tukasema tunataka devolution. Sasa ugatuzi imekuja. Mbeleni mlikuwa mko na PC anaishi Garissa. Alafu DC, alafu DO, alafu chief, alafu sub chief hapo chini. Lakini kulikuwa hakuna maendeleo. Kila mara kwa mara wanakuja tu kutoa amri kwenu, hatua wakali itachukuliwa dhidi ya kikundi hiki na hiki. Sawa sawa. Lakini sasa tulileta ugatuzi. Ugatuzi sasa ikampatia nyinyi fursa ya kuchagua gavana ambaye anakaa Garissa. Alafu baadaye sasa mko na sub county. Alafu mko na ward. Na mpaka chini sio? Hiyo imeleta mabadiliko makubwa, sivyo? Na msiko tuko juu. Sasa sisi katika BBI tulisema tunataka tuende mpaka ward, tuwe na ward fund. Ward fund hiyo ndio bottom up. Manake tukileka pesa huko chini maendeleo yatafanyika katika ward. Hakuna bottom up nyingine kama ile ambayo kina Ruto wanatasema hawaelewi. Sasa sisi kama Azimio tumesema tunataka kuleta mabadiliko kwa nyinyi na Wakenya wengine wote. Tumesema tunaleta mapinduzi ya tatu. Mapinduzi